Naam, kwenye spoti ni kwamba mchezo wa soka umeanza kupata umaarufu katika Jamhuri ya Dominica baada ya kuandaa kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17. Kenya ikijipanga kuwa mwenyeji wa CHAN na AFCON. Ina yapi ya kujifunza kutoka kwa taifa hilo changa kisoka? Lukman Mahmud na maelezo zaidi. Awali taifa hili linaloenzi mchezo wa baseball lilikuwa bila kiwanja cha hadhi ya kimataifa, ila kuandaa dimba hilo kuliwalazimu kujenga viwanja viwili vya kisasa, kimoja katika mji mkuu wa Santo Domingo na kingine katika mji wa Santiago. Kulingana na kamati ya andalizi ya mchuano huo, kombe la dunia limeinua hadhi ya soka kwenye Jamhuri ya Dominica, ambapo miundo mbinu sawa na uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye ukuzaji wa soka. In the planning stage, for me the most important thing is to be sure about the government support about the tournament. The government has to sign 8 documents that are guarantees. Rojas akisema kufanikiwa mchuano wote wa kimataifa, uwekezaji wa serikali ni lazima, sawa na ushirikiano mkubwa na shirikisho la mchezo wa soka kwenye taifa andalizi. Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Michezo sasa ikilenga kuhakikisha timu za soka na michezo mingine zinashiriki mashindano ya kimataifa kwa wingi, ilikuwa zoesha na mashindano hayo, sawa na kuboresha miundombinu ya kimichezo. Kitaka kufanya vizuri, kitaka mchezo wako uwe mzuri, lazima tuwe na viwanja ambazo ni za hali ya kisasa. Hili kwa mara ya kwanza kwa Kenya kushiriki kwenye kombe la dunia katika ngazi zote. Huku Kenya ikijiandaa kuandaa mchuano wa CHAN 2025 na AFCON 2027, Kenya wana mengi ya kujifunza kutoka kwa taifa hili changa la Dominica lililoweza kuandaa mchuano wa kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa Felix Sanchez mjini Santo Domingo, Jamhuri ya Dominica.